you know, you have to have a lot of passion for what you do. Moroga mereri munene wa kabuni ya ukinyaneria ya Safaricom Bob Colimo kuhuruka kumana na murimo wa kansa ya dhakame. Kwa hii kesi mkikuja hapa, mnasimama hivyo vile mmeitwa. Adu atada tuogu kinyigotine ni kufaga na kutafania mashidano makugushi ya fagi taonine ya Keno Kauntine ya Muranga. We will work night and day to eliminate poverty in this nation so that your kingdom of poverty has no place in Kenya. Monini wa mutogoria wa Fruli William Ruto kugara iradagie da a Kenya meruti okobo inu wa ukia neguo adhie na bere na kumahudhira. Nakajo ya igeranio kugati birth certificate ya mwana dekagiri ya shia na shia grade 3 kugerio kigeranio ine gia CBC.